Siku ya leo nataka kuongea juu ya backsliding. I want to share with you on backsliding. Najua nikiongea juu ya backsliding tumezoea kanisani ya kwamba watu walio rudi nyuma at least ni watu walio kuwa wanatembea na Bwana wakamwacha wakarudi kwa dhambi, wakarudi Misri. Lakini katika ibada ya siku ya leo nimekuja nikuambia kwamba the church is full of backsliders. Hallelujah. The church is full of backsliders. I can be preaching to you this morning, but I am a backslider as far as God is concerned. Hallelujah. You can prophesy, but you are a backslider as far as God and the Bible. As we are going to see today, you are backslidden. And so, the revival we are waiting for, God is going to revive the church. Because he has promised that the glory of the latter church shall be greater than of the former. But before God revives the church, it will be our own responsibility to allow God to heal our backsliding. Our own backsliding. What is the meaning of backsliding? The book of Jeremiah, chapter 7 and verse 24, we can begin there. But they did not reason or pay attention. Instead, they followed the stubborn inclinations of their evil hearts. They went backward and not forward. They went backward and not forward. Backsliding is going backward and not forward. Because when you received Christ, you started going forward. Hata wana wa Israeli walipotoka Misri, walianza kusonga mbele. They started going forward. You can go forward and cover some distance. And after covering some distance, you go backward. But when you go backward, you don't go backward from where you came from. Umerudi nyuma, lakini haujarudi kabisa mahali ulitoka. Sisi huwa tunasema mtu ame backslide kwa sababu amerudi mahali alitoka. Lakini kurudi nyuma kulingana na Biblia, unaweza ku move forward and cover some distance in salvation. And after covering some distance, you move backward a bit. Lakini haujarudi mahali ulikuwa Misri. Sasa kulingana na Mungu, you are a backslider. You are backslidden. Praise the name of the living God. Jeremiah chapter 5 and verse 6. The dangers of backsliding. Therefore a lion from the forest will attack them. These are the backsliders. Therefore a lion from the forest will attack them. And a wolf from the desert will ravage them. A leopard will lie in wait near their towns to tear to pieces anyone who venture out. For their rebellion is great and their backslidings are many. Praise the name of the living God. They are what? Backslidings. Ukisoma hii, utaona siyo ile Kiingereza ya kawaida. Kurudi kwao nyuma, kumezidi ama kumekua kwingi. Hallelujah. Why is a backsliding having a S? Because when you got saved, tuseme huko ni Egypt, na nimeokoka. Nimeanza safari ya wokovu. I started moving forward. Nikaanza kuomba, nikaanza kufunga, kuna marafiki niliachana na wao, nikawa faithful kutoa fungu la 10, nikawa na mambo mengi nafanya, watu ambao nilikuwa nachukia, nikaanza chuki, nikawa kuna hatua nyingi nimekanyanga. Hallelujah. So, hizi hatua umekanyanga zinaweza kuwa 50 kutoka wakati uliokoka. Lakini unaweza kufika mahali urudi hatua 10 nyuma. Hizo hatua 10 umerudi nyuma ndio zinaitwa backslidings. Because you have backslided in a number of areas.
Hallelujah. And the message this morning, which areas in your life have you backslidden? Which areas, if you evaluate your life from when you got saved, which areas have you backslidden? Maybe there were times you are praying for 1 hour every day. Kuna watu walikuwa naamuka asubuhi, anaomba, leo haamuki asubuhi kuomba. Kuna mtu walikuwa faithful kutoa fungu la kumi, leo sio faithful. Kuna mtu walikuwa faithful katika mwito wake, hata angehubiri, hata kama yuko peke yake, leo sio faithful. Ni mambo gani hayo ambayo ulikuwa unayafanya na siku ya leo umewacha? Revelation chapter 2 and verse 2. The Bible says, I know your deeds, your hard work, and your perseverance. I know that you cannot tolerate wicked men, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and have found them false. You have persevered and have endured hardships for my name, and have not grown weary. Hallelujah. Yet, I hold this against you. You have forsaken your first love. Upendo wako wa kwanza umeenda wapi? Zamani hakuna mtu ulikuwa unachukia. Ulikuwa unawapenda wapendwa. Ulikuwa unampenda Yesu na upendo uliozidi kiasi. Remember the height from which you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you don't repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. Praise the name of the living God. The Bible says, remember the height from which you have fallen from. Kwa sababu kuna mahali ulikuwa umeenda, umeinuka, lakini umeshuka. There are things that are on your credit. Na Mungu anajua, anasema, I know your hard work, your perseverance. There are people whom you don't tolerate. You don't tolerate wicked people. That is okay. But there is something I'm holding against you. You have fallen from your first love. You are not in your position. Praise the name of the living God. And that is why I've said, anybody can be a backslider. You can be preaching. You can be prophesying. You can be giving today. But you are not in the level that you are. You can be coming to the church, but your commitment has gone low. Praise the name of the living God. You can be praying, but you are not in the position where you are. You are a backslider. Praise the name of the living God. There are areas you have lost hold in your life. Kuna maeneo ulikuwa umeshika, lakini sasa umepoteza. Lakini bado kuna mambo yanayokuweka katika wokovu. Kwa hivyo tukiita backslider, wewe hauwezi kutokea because you are born again. Umeokoka. Lakini hakuna mtu ana backslide na siku moja, wacha nikuambie. Mtu yote ambao huwa unaona amerudi nyuma kabisa, ni mtu alikuwa amekanyanga hatua 20 katika wokovu, akarudi 5, na bado analimasaika, analimaselia. Mtu akirudi nyuma hatua 5 bado ako na roho. Na anaongea na lugha. Anarudi zingine 5. Bado anakuja kanisa na anaabudu na analia machozi. Haleluya. Unaweza kuwa umebakisha 2. Praise the name of the living God. You have lost the ground that you had in your life. Lakini sisi watu nasema mtu amerudi nyuma wakati atakanyanga ya mwisho karudi Misri. Lakini ulimwengu wa kiroho, hata kabla haujarudi Misri, huwa unaonekana hata wakati umepoteza hatua moja katika wokovu wako, you are a backslider. Praise the name of the living God. So now, how many backsliders do we have in the church today? How many people have fallen from their first love? How many have lost hold? Mambo walikuwa anayafanya kwa bidii, walikuwa anayafanya kwa upendo.
kiwango walikuwa wameinuka, wamerudi chini. Hallelujah. How many backsliders are asking God to bless them? Oh, kaniinue Jehovah, ukanibariki backslider. Wanataka tu wabarikiwe, but they don't care to go back from the height they have fallen from. It is not even an issue to some. Ya kwamba wameanguka. Na wanajua kwa sababu roho wa Mungu amekuwa akikwambia umeanguka. Roho wa Mungu huwa anatupatia warning sana. Tukianguka. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kuna njia nne ambayo zo Mungu huwa anatumia kuonyesha Mungu mtu ameanguka. Jambo la kwanza, dhamiri yako. Your conscience. Dhamiri yako ikiwa hai, itakuwa inakuweka guilt. Unasikia guilt kwa sababu haujaomba. Hiyo ni warning, unaambiwa sasa. Na vile ulikuwa unaomba, kwa nini hauombi? Ha? Dhamiri yako inakuambia, ha? Hivyo umeongea. Zamani hauko unaongea hivyo. Unasikia dhamiri yako inakuambia, ha? Kuna guilt inakuja katika dhamiri yako kwa sababu unashuka. Jambo la pili ambalo Mungu anatumia kuonyesha mtu ambaye anarudi nyuma ni ndoto. Dreams. Unakuta kwanza ukiona umeanza kuota na wenye dhambi mlikuaga nao zamani. Ukaokoka mkawachana na wao. Alafu unaona those old sinners wako katika ndoto zako. Na hamuna wasiwasi. Mko hapo, mko free. Hizo ni dreams zinakuani ya kwamba you have backslidden. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna dreams ambazo huwa zinakuja, zinakuambia you are a backslidden. Hata kuna watu unaweza kuota na vitu kama wanyama, unaota kama ndovu, inakukibiza. Hallelujah. Mungu aliambia wana wa Israeli, lazima muongezeke. Kwa sababu mkikosa kuongezeka nikiwapatia inchi na hamuja ongezeka, wanyama wa bara watakuwa wengi. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu huwa anakupatia ground kama vile unaongezeka. Ukiongezeka kwa maombi, ukiongezeka kwa utakatifu, ukiongezeka kwa kujitolea, kuna ground Mungu anakupatia. Mungu akawaambia nikiwaongezea na hamuja ongezeka nyinyi, wanyama wa bara watakuja. Kwa hivyo ni kumaanisha the ground you lose in salvation, wanyama wa bara wanakuja, mapepo. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba roho chafu ikiondoka ndani ya mtu inaenda in dry places. Ikikosa mahali pa kukaa, inasema wacha niende niangalie ile nyumba nilifukuzwa nione kama iko na mtu. Ikirudi inakuta the house is not occupied. Iliwachiliwa. Inakuta ile ground mtu alikuwa amechukua amewachilia. Hiyo roho inasema nilikuwa peke yangu nikafukuzwa hapa. Sitaigia nikiwa peke yangu. Wacha nienda nitafute wengine saba wabaya kuniliko. Diposa unaona ya kwamba any ground you lose in your life, getting it back, it is a battle. Hallelujah. Wakati wa kwanza hiyo ground ulipata kwa urahisi, kwa sababu hiyo roho moja uliifukuza kwa urahisi. Lakini mara ya pili ukiipoteza, hiyo roho ilisema ya kwamba hapo vile nilifukuzwa siwezi rudi peke yangu, wengine saba tuingie pale. Sasa unakuta jambo ulikuwa unalifanya zamani, ukitaka kulirudia unakuta ile vita iko hapo ni kali. Hallelujah. Na hapo sasa ndio mtu huwa na madream ya wild animals zinamkibiza. Unaamuka usiku, nimekibizwa na dofu. Yeah, ni backsliding. Wild animals zimeanza kurudi kukusukuma. Na zinaweza kukusukuma mpaka urudi Misri. Kwa hivyo kuna dreams na visions ambazo Mungu hutuletea na zinatuonyesha na ni warning ya kwamba we are going back. Praise the name of the living God. Hallelujah. They are showing that we are going back. Hata kuna mtu anaweza kuona dream ukipigana na mchungaji. Leo tumepigana na apostle. Tumepigana na yeye sana.
Mulikuwa mnaulizana nini? Ni kumaanisha sasa umetoka upande wa Mungu na upande wa believers tupigane na shetani. Umeingia another side. Umeanza kuonana na mchungaji mwenyewe. So you are in the opposite direction. You are going back. Hallelujah. Hiyo ni warning tu ya kuambia. You are going back. Umeanza kurudi mahali ulikuwa umetoka. Kwa sababu wakati tulikuwa tunaenda one direction, hatukuwa na vita. But because you are in the opposite direction, lazima tuonane na wewe. Ama munapigana na a serious brother or a serious sister in the church. Unaona dada mwingine huwa naomba ukiwa umemkamata manywele hivi. Munaonana na ye. Munaulizana nini? Ni kwa sababu ye ile direction anaenda. Na wewe ile direction unaenda. Mumeanza kuenda different directions. Sasa lazima kuwe na vita. Ukiwa mama, ukiwa mzee na umeoa na umeolewa, uanze kuona wao maboyfriend wa zamani na magirlfriend wa zamani wameanza kuja katika maisha yako. Hiyo ni sign ya kuonyesha ya kwamba backsliding imeanza katika maisha yako. Praise the name of the living God. Backsliding huwa inaanza namna gani? Backsliding begins in the heart. Inaanza katika moyo. Ukisoma katika kitabu cha Acts 7 verse 39. Biblia inasema hivi, but our fathers refused to obey him. Instead they rejected him and in their hearts turned back to Egypt. Praise the name of the living God. Hallelujah. They refused to obey and then in their hearts they turned back to Egypt. Kwa hivyo backsliding huwa inaanza ndani ya moyo. The heart. The heart iko na nini? Iko na mind. Iko na will na iko na emotions. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati Biblia inaongea juu ya heart, backsliding huwa inaanza kwanza na mafikira. Ukiona mafikira yako yanaanza kufikiria mambo ulikuwa unafanya zamani. Paka ukiwa kanisani, paka unastuka unafanya hii. Mawazo kama hiyo inakuja nikiwa kanisani. Na ukikubali mawazo kama hayo yakae yata take root. Ni kama begu tu. Ukiangusha begu hapa na kuna mvua. Itamea tu. Itamea. Na wewe ukiachilia hayo mawazo ya dere, yataleta matunda. Praise the name of the living God. Hallelujah. That is why the Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 10 and verse 5 that part of our warfare is to take captive our minds to obey the word of Christ. Sehemu ya vita ni kushteka nyara kila wazo na kila fikra zikaweze kutii neno la Kristo. Wakati umeona mawazo yako umeanza kuwaza mawazo mabaya. Mtu akitaka kuacha mke wake anaanzanga hapa. Lakini jioni anaenda nyumbani tu na anapikiwa. Anaulizwa, kwani hausemi chakula vile iko? Ni kukula tu kwa sababu hapa umewachwa. Munaongea kwa nyumba lakini umewachwa. Kwa sababu inaanza hapa kurudi nyuma. Usherati unaanza hapa. Kabla haujatenda, lazima utaanza hapa. Because lazima upange. Vile utaonana na huyo dada na huyo kijana. Unaanza hapa. Kwa hivyo backsliding begins in the heart. It begins in the mind. Praise the name of the living God. Hallelujah. So ni vizuri, you take care of your thought life. And if you don't take care of your thought life, utakuta ya kwamba kuna mambo ambayo haukuwa unataka kuyafanya. Lakini kwa sababu ya memea sasa, unajua dhambi inaanza as a thought. Just as an idea. Hallelujah. Then after a thought, ndio baadaye una make a decision ya kufanya. Decision inaenda kuwa a habit. A habit inaeta addiction. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unaenda mpaka unakuwa in a bondage. You are in a point of no control. You cannot be able to control yourself. You are like a madman. Ikifika kufanya mambo fulani, wewe hauwezi kujizuilia kwa sababu jambo lile limekita misizi. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu ambaye anarudi nyuma anaweza kuangalia ni mawazo gani yameanza kuja ndani yake ambayo ni mawazo ya zamani hakuwa nayo.
Huh? Mawazo ya kuchukia wokovu. Na unajua Biblia inasema in the abundance of the heart the mouth speaketh. Kwa hivyo utakuta mambo haya ukianza kuyawaza kutoka ndani ya moyo wako, mdomo utaongea. Na hapo ndio unaona mtu anaanza kusema kama singekuwa nimeokoka ningekuwa na mzee sasa. Kwa nini umefikiria namna hiyo? Ni kwa sababu kuna kitu unafikiria. Kuna mtu amekuuliza na umeanza kufikiria sasa huyu isipokuwa ni wokovu tungehama. Bwana mpe sifa. Haleluya. Mtu anaanza kusema afadhali singekuwa nimeokoka. Kama ningekuwa na pesa nyingi. Jina Bwana ipewe sifa. Haleluya. Kuna mambo mtu huwa anaanza kuongea na mambo haya yameanza katika moyo wake na ni kuonyesha ya kwamba mtu huyu ukitaka kujua backslider utajua tu. Yale mambo mtu anaongea ameanza kuchukia wokovu. Ameanza kuona ni kama Mungu ajibu maombi. Vile mtu anaongea ameanza kurahisisha mambo ya Mungu. Ameanza kufanya as if salvation is of no effect. Ukisikia mtu ako na maongeo kama hayo, hayo ni maongeo ya mtu anayerudi Misri. Praise the name of the living God. Kwa sababu mtu ambaye ako katika wokovu na amesimama, jina Bwana ipewe sifa. Haleluya. Ataona na atakuwa na furaha ya wokovu. Ataona hakuna kitu kizuri dunia hii kama kuokoka, kama kumtumikia Mungu. Niolewe nisiolewe, niwe na mzee nisiwe na mzee. Haleluya. Jehovah ndiye anayestahili. Praise the name of the living God. Lakini mtu ambaye ameanza kufanya comparison ni kumaanisha ya kwamba he is weighing the options. Anaweka balance mambo haya mawili. Hii pesa hata kama itapatikana na shortcut, mtu anaweza kutubu baadaye. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye you are weighing the options. God is calling the church to come out of our backslidings to bless you. Haleluya. Before we see God reviving the church, the first step that God is waiting for the church to come out of our backsliding. Individual people to go back. Unajua kuna kitu Mungu mwenyewe atakuja kufanya. Lakini kuna jambo wewe mwenyewe lazima uamue. Mahali Mungu alikuwa amekufikisha, uamue kurudi hapo. Ukifika hapo, atakuja kukusaidia kukuingiza hapo pengine. Hallelujah. Lakini sio akutoe huku mbali, akurudishe mahali ulikuwa umefika, alafu akusukume. Hapana. The first step, remember the height from which you have fallen from and go back there. And if you don't go back, God is going to take an action. Kuna watu hapa walikuwa wanampenda Mungu zamani. Maombi wakiomba yalikuwa maombi yako na joto. Maombi yanayomguza Mungu. Leo jambo hilo haliko katika maisha yao. Jina Bwana ipewe sifa. Haleluya. Jambo lile haliko katika maisha yao. Kuna watu mambo yale wamepoteza. Kama leo wangerudi pale, revival ingekuja haraka. Revival ingekuja haraka. Watu wengine hapa wakiomba vile walikuwa naomba zamani. Hapa waanze kulala chini vile walikuwa nalala zamani. Waanze kuamuka mapema vile walikuwa naamuka zamani. Waanze kukesha and praying with a passion vile walikuwa nafanya zamani. Waanze kutoa pesa yao vile walikuwa natoa zamani. God is calling the church to come out of our backslidings. And we have to come out of our backsliding as individuals. You know the height from which you have fallen from. You know the things you did at first. You know your first love for Christ and for the things of God. As an individual, you have to come out of backsliding if God
is going to bless you. Hallelujah. How will God come to you when you are in a backslidden state, my brother and my sister? God is asking you today, remember the height from which you have fallen from. You can do anything. You can speak anything. Doto zile unaona ni ukiwa na kinyasa, umerudi shule ya musingi mahali likuwa unasomea. Kavia tu primary school. Unajiona huko na kinyasa kwa desk. Ziko na mashimo. Paka asubuhi ukiamuka unauliza, huko nilikuwa nimeenda kufanya nini? Ha? Na ile dress ya shule ya green. What are you doing there? Mtu anafaa kuwa anaona ndoto za university. Ako primary. Narudi hapo primary. Those are warnings by the Holy Spirit. Warning a backslider. That you come out of your backsliding. Umerudi nyuma. Remember the height from which you have fallen from. You are supposed to be very far. You ought to be teachers. But now, you ought to be given milk. Sasa kuna watu hapa hufai hapa kuwahubiria mambo ya kufunga. Haufai kuwahubiria mambo ya fungu la kumi. Lakini wako hapa. Wazee wa kiroho. Lazima uwakalishe chini tena uwafundishe juu ya kusameheana. Wanafaa kuwa walimu, lakini sasa lazima uwapatie maziwa tena. Kwa sababu wamerudi pale chini. What are you doing there? Are you supposed to be there? Mtu ambaye anafaa kuhubiri juu ya kusamehea wengine. Na saa hizi ufundishwe juu ya kusamehe kwa sababu ni wewe uko na uchungu saa hizi. Mtu anafaa afundishe wengine kutoa fungu la kumi. Ha? Na saa hizi ni wewe haujatoa miezi mitatu. Na zamani, fungu la kumi ilikuwa ni takatifu. Afadhali uende jaa, lakini haungeiguza ikiwa hapo. Ukiwa umeiweka hapo kwa bahasha na unafunga. Staki mchezo na pesa ya Mungu. Siku hizi Bwana mpe sifa. Unakuranga fungu la kumi bila wasiwasi, hata ukubuki kama umekula. Ni kuanguka. You are a backslider. You have backslidden. Unakula mfululizo kuanzia tarehe moja mpaka tarehe 30. Na zamani ukimaliza wiki bila fasting, unakula chakula unasikia dhamiri imeharibika. Hapa kuna watu Sunday hangekula chakula asubuhi. Because Sunday ni siku ya worship. Na hataki akule ile chapati ya kukoroga ikuje imuharibie breakthrough. Lakini siku ya leo huwa anazikoroga kama kitu kingine. Kuanzia saa 12. Paka wamenunua kama machine squeeze kana finyango wa button hivi. Napigwa tatu hapo. Nakuja kwa service. Hallelujah. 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 Ni kushiba. Mtu wa Mungu ameshiba. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na zamani, zamani mpaka akikunywa chai peke yake alikuwa naona kama anafanya dhambi. Chai na kunywa tu maji. Wacha niende kwa ibada. Ndio niguze pinde la vazi lake nisizuiliwe. Upendo wako wa kwanza umeenda wapi? Praise the name of the living God. Remember the height from which you have fallen from. Repent. Huwa tunataka watu ambao wamerudi Misri watubu. Lakini Mungu anasema hata wale ambao bado wako na bidii na wanavumilia na wako katika wokovu, Mungu anasema tubu. Repent because of the backslidings. Hizo hatua umerudi nyuma. Tubu kwa ajili ya hizo hatua.
Usipofanya hivyo, Mungu atakuchukulia hatua yeye mwenyewe. Don't take for granted those backslidings. Because hiyo ni ground Mungu alikuwa amekupatia. Akakupatia ground nyingine. Sasa hizo ground umeanza kuzipoteza. Umeanza kuzipoteza. Umeanza kuzipoteza. Where are you going? Unaenda wapi? You are going back. Praise the name of the living God. Unaniambia apostle, mimi naona siwezi kurudi nyuma. Wacha tusome katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 10 from verse 1. The Bible says, "For I do not want you to be ignorant of the fact, brothers, that our forefathers were all under the cloud and that they all passed through the sea." Don't be ignorant. Verse 2, "They were all baptized into Moses in the cloud and in the sea. They all ate the same spiritual food and drank the same spiritual drink. For they drank from the spiritual rock that accompanied them, and that rock was Christ. Nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered over the desert." Biblia hapa inasema ya kwamba, mambo yale yalifanyika kwao, yalifanyika as a warning. Na hapa Biblia inasema ya kwamba, don't be ignorant. Unajua sometimes we ignore things kwa sababu pengine haujui ni kitu gani kilikula huyo mtumishi. Haujui ni kitu gani kilizuilia huyo dada akakosa kuingia katika hatima yake. Wewe unafikiria pengine mimi nimeenda sana na nimepita mahali ambapo mtu huwa anarudi nyuma. Lakini mimi nakwambia sasa, our forefathers, they were under the cloud. They were baptized. Mambo yale mengi tumefanyiwa, Biblia inasema hata wao wamefanyiwa. Walikuwa wanakunywa kutoka huo mwamba ambao ndio Yesu Kristo. Hallelujah. They received the heavenly manna. Lakini pia Biblia inasema ya kwamba hata kama mambo hayo yalifanyika, their bodies was scattered in the desert. They died. They perished. They did not enter the promised land. What do you think you have today that they did not have? Ni kitu gani unafikiria uko nacho ambacho hawakuwa nacho? Verse 11 says, "These things happened to them as examples, and were written down as warnings for us on whom the fulfillment of the ages has come. So if you think you are standing firm, be careful that you don't fall." If you think that you are standing firm, be careful that you don't fall. Lakini ukianza kuwa na confidence ya kwamba mimi nimesimama, mimi hata ni mtumishi wa Mungu sasa, mimi ninaendelea vizuri, your conscience will be seared as if with a hot iron. Dhamiri yako itakaa kama imechomeka, because utaanza kuanza kufanya mambo na hautakuwa unaona shida. Unakaa hauombi na hauoni shida. Haufungi, hauoni shida. Hautoi fungu la 10, hauoni shida. Unafanya usherati, hauoni shida. Mwili wako utaanguka jangwani. Hautaweza kuingia katika hatima yako. Hata wao walikuwa wamebatizwa. Walikuwa chini ya wingu. Walikuwa wanakunywa kwa huo mwamba ambao huo mwamba ni Yesu Kristo. Lakini Biblia inasema ya kwamba mambo yale yalifanyika kwao, yalifanyika as a warning. Ndio wewe kama unafikiria umesimama, ujue kuna wengine walikuwa wamefika hapo, lakini they died in the desert. Praise the name of the living God. God have mercy upon my life, that I'm not going to die in the desert. Praise the name of the living God. Help me to come out of my backsliding today, that I may enter into the promised land in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah, somebody. We have to come out of our backsliding, brothers.
Hallelujah. Lazima kicho cha Bwana kiwe ndani yetu. Tunapoanza kuona mambo mengine ambayo tulikuwa tumeacha yameanza kurudi katika maisha yetu. Tunafaa kumlilia Mungu na kuogopa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Lakini shida ni kwamba kuna watu hapa they are comfortable sitting down but they are backsliders in the eyes of God and they don't care. What will happen to them? Jeremiah chapter 2 and verse 19. The Bible says, your wickedness will punish you. Your backsliding will rebuke you. Consider then and realize how evil and bitter it is evil for you to forsake the Lord your God and have no awe of me, declares the Lord Almighty. Unarudi nyuma. Unamuacha Bwana. Hilo ni jambo la uchungu. Na ndani yako hakuna hofu. Ombi langu siku ya leo ni Bwana atie hofu ndani yetu. Hofu ya kurudi nyuma. Do you know it is very dangerous mtu wawe anarudi nyuma na haogopi? Hana hofu. Na wokovu wake unadidimia. Maisha yake yanadidimia. Mambo yale alikuwa ameacha ameanza kuyarudia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hauna hofu ya kumuacha Bwana. That is why the Bible says as a dog returns to its vomit. Biblia inaongea mambo mazito juu ya backsliding. Mbwa. Sijui kama unajua mbwa huwa anakula matapiko. Mbwa anaweza enda mahali atapike, akisikia njaa arudi pale pale akula ile matapiko. Nguruwe anaweza kusafishwa, ametoka kwa matope, lakini baada ya kusafishwa arudi pale kwa matope. Hao ndio mfano wa maisha ya mtu anayerudi nyuma. Mambo uliyokubali yatoke ndani yako. Ukayatapika. Ukayakata. You renounced your evil ways. Jia ulizo ziwacha. Baadaye unaenda. Baada ya siku nyingi. Kile ambacho ulikuwa umetapika. Unaenda pale. Unarudisha tena. Mambo yale ulikuwa umeyaacha. Unayarudisha tena. Unaanza kuyafanya. Unakosa kumuhofu Bwana. Ni mambo gani hayo ambayo ulikuwa umekuwa umeyatapika katika wokovu wako ukayaacha? Ukasema, hii nimewacha. Hii nimewaachilia pia. Lakini baada ya siku umerudia mambo yale yale. Na hauna hofu ya Bwana. Ole wako. Jeremiah chapter 3 and verse 22. Let this be our prayer today. The Bible says, return faithless people. I will cure you of backsliding. Yes, we will come to you for you are the Lord, our God. Praise the name of the living God. Let that be our cry this morning. That God is saying, return to me, faithless people. Why are we faithless? Is backsliding connected with faith? Yeah. Kwa sababu utakuta ya kwamba, mambo yale ambayo mengi ulikuwa unayafanya, ukiwa na imani ndani ya Bwana, ya kwamba atakupa thawabu. Lakini ukafika mahali, ukaona nikana kwamba, mambo hayo yote ninayofanya ni bure. Kujitolea kwangu ni bure, kuomba kwangu ni bure, kufunga kwangu ni bure, kukesha kwangu ni bure, kujitakasa kwangu ni bure. Sasa Mungu anasema ya kwamba, return faithless people. Kwa nini mumekosa imani? Ukaanza kuona kama kujitoa kwako, kujitakasa kwako, kumutumikia Mungu, kuishi maisha matakatifu. Kwa nini umefika mahali ukaona kana kwamba ni bure?
Kijana, kwa nini umeona kana kwamba ni bure kuishi maisha matakatifu? Kwa nini umekosa imani? Hallelujah. Because kama ungekuwa na imani ya kwamba chochote ninachofanya kwa ajili ya Bwana, there is a great reward. There is a great compensation. Haungewacha kuamka asubuhi. Haungewacha kufunga. Haungewacha kujitakasa. Lakini kwa nini umekosa imani? Ukaanza kuona kama mambo haya yote ni bure. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini umewacha imani ya kuona kama Mungu hatakuwa mwaminifu wakati unapojitolea kwake? Wakati unajitolea kulitii neno lake. Backsliding is connected with faith. And without faith, the Bible says, we cannot be able to please God. Uliokoka kwa imani, na ni imani itakufikisha kwa Baba. Hallelujah. Ni imani itakayofanya utende matendo ya imani. Utajitoa kwa Mungu, utamutumikia Mungu, utalifuata neno lake kwa imani. So wakati imani imeondoka, lazima matendo yatapungua. Lazima mtu ataanza kurudi nyuma katika matendo. Haijalishi ni matendo gani, lakini imani ikienda chini, utaanza kuona ni kama Mungu sio mwaminifu. Ni kama ahadi za Bwana sio za kweli. Sasa Mungu anasema, simunirudie nyinyi mliokosa imani ndani yangu. And I will cure you. Kwa hivyo kurudi nyuma ni ugonjwa. Kurudi kwako nyuma kumekuweka majeraha. Ukiangalia watu wengi waliorudi nyuma, they don't have the joy of salvation. Unaweza kumuona anaomba, anajitolea, anafanya mambo mengi, but after doing everything, mtu huyo hana furaha ya wokovu. Kwa sababu ni mgonjwa. There is a psychological effect. Wakati tumerudi nyuma, kuona ya kwamba I have not done what I'm supposed to do. So as much as umejitolea, bado kuna kitu kinakwambia no, but you are not where you are. So you remain a sick person. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Umeshawahi kuona mtu anajitolea kwa Bwana na hana furaha? Na wewe unafikiria mtu kama huyu si anafaa awe na furaha sana? Apostle hivyo huwa anahubiri, sasa si anafaa awe ana furaha sana? Mtu hawezi kuwa na furaha wakati amejeruhiwa, kwa sababu naweza kuwa ninahubiri but I am a backslider. Kuna mambo nilikuwa ninafanya na sifanyi. Ndani yangu kumejeruhiwa. Psychologically I know. Kuna mambo najua napaswa kuyafanya, siyafanyi. Furaha itatoka wapi? So kuna watu wengi hapa kwa sababu ya kurudi kwao nyuma, hawana furaha ya wokovu. Hawana furaha ya kumtumikia Bwana. Kwa sababu ile excitement, ile passion waliokuwa nayo ya kusikia kwamba I have done what I'm supposed to do, I can leave the rest to God, haiko pale. Kwa sababu as much as anaona anafanya kile amefanya, bado kuna kitu kinamwambia, na unajua umerudi nyuma. It is always a reminder. Mtu huyu atakuja kanisani na ameokoka na anaongea na lugha, but kuna kitu kinamwambia, but remember, you are living in this and this scene. Una expect atoe furaha wapi? Una expect afurahie nini katika wokovu? Hawezi kufurahia wokovu kwa sababu already kuna maeneo amepoteza. How we expect mtu afurahie ati kwa sababu ana drive gari na bili zimeibiwa? Sasa hata nikiwa na moja na bili nikwenda zimeenda, unafikia ninafurahia nini? Mtu yule anafurahia gari ni yule yako na moja na hakuna hata wheelbarrow imeibiwa. Lakini yule yako na moja na alikuwa na zingine tatu na zimeenda, ana drive tu lakini midomo imefura. Niko na hii moja lakini zile tatu zingine zimeenda. So kuna watu wanajua kuna mambo yameenda katika maisha yao. Kuna maeneo walikuwa wamemiliki.
katika maisha yao. So ni wagonjwa ndani. Jina Bwana ipewe sifa. Na kile kinachoweza kukusaidia ni siku ya leo kusema ya kwamba, yes, we will come to you, for you are the Lord our God. What will help us today is to accept our state and tell God, we are coming back that you may heal us, that you may restore us back to you, that you may restore us to the position we were. Praise the name of the living God, that you may heal our lives. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Ni heri Mungu atusaidie siku ya leo tukaweze kumrudia, tusionekane watu ambao wameokoka wanakuja kanisani lakini tumejawa na kurudi nyuma kwingi. Tumepoteza maeneo mengi katika maisha yetu. And this Sunday service, let it be a healing service for each one of us. Wacha iwe ni ibada ya uponyaji wapendwa. Kule tumerudi nyuma, tukubali Mungu atuponye. Na Mungu hata kuponya unless you are willing kurudi. Because kuna watu wamepoteza hapa, lakini hawajaamua ya kwamba eneo fulani. Ongea na Wakristo wengi usikie, watu wengi wanaishi katika historia. Nilikuwa nafanya. Leo unashindwa. Kwani huo Mungu ulikuwa unafanyia alienda wapi? Ha? Mungu alikuwa ananitokea. Kwani Mungu alibadilika? Ni kumaanisha wakati Mungu alikuwa anakuzungumzia na anakutokea, kuna ushirika mlikuwa. But that fellowship is no more. So kile Mungu alikuwa anafanya hawezi kufanya kwa sababu na wewe umetoka. Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, mkija kwangu nami nitakuja kwenu. Ukichukua hatua uende kwa Mungu, naye Mungu anachukua hatua anakuja kwako. Mnakutana. Ukichukua hatua kutorokea Mungu, naye Mungu anasema hata mimi sina haja na wewe, na yeye anakutorokea. Hallelujah. Because sisi ndiye tunayemhitaji Mungu. So every minute umeanza kuchukua hatua ukikaribia Mungu, naye Mungu pande ile anaanza kukukaribia. The minute umeanza kurudi nyuma, naye Mungu on the other side anaanza kurudi nyuma. Na katika ibada ya siku ya leo, ninaomba ya kwamba Mungu atatusaidia tuanze kuchukua hatua za kumrudia Bwana. Ninaamini ya kwamba neno hili linaweza kuleta uponyaji mkubwa wapendwa katika kanisa la Bwana, kama tunaweza kulipokea na tukubali Mungu atuponye. Let there be a groaning from the inside, the Lord, I am coming back to you. Wakati mwingi tumeita backsliders na tumewaambia watubu. Lakini mpendwa, siku ya leo Mungu anasema repent and remember the height from which you have fallen from. Jambo la kwanza ndio tupone ni kukubali kutubu. Ni kukubali ya kwamba I am a backslider. Many times we point fingers. Amerudia mambo hiyo. We point fingers. But when we are pointing fingers, kuna tatu zinasema hata wewe you are a victim. Hiyo unasema amerudi nyuma, vidole tatu zinakuelekea zinasema hata wewe jiangalie. Na nimekuambia hakuna mtu hata apostle, hakuna mtu amepita kiwango cha kurudi nyuma. Anybody can go back. Bwana pewe sifa. Hallelujah. Na kuwa mhubiri vile ninavyokuhubiria sio kumaanisha ati kwa sababu nahubiri siwezi kuwa backslider. I can be a backslider, but I am still powerful. I am preaching. But that is not where I'm supposed to be. So unakuta mtu anafanya jambo lakini hapo hako sio mahali anafaa kuwa. Anaongoza maombi vizuri lakini hafai kuwa hapo.
Anahubiri lakini hafai kuwa hapo. Anatoa pesa lakini hafai kuwa hapo. Ni kurudi amerudi nyuma. Ni backslider. Wengine hata sio kusimama amesimama. Ameanza kurudi nyuma. Afadhali hata kupiga mark time. Hauendi mbele, haurudi nyuma. Haupati na upotezi. Lakini hata shida ni ya kwamba kuna watu wamepoteza sana. Kile walikuwa wameshika wamepoteza. That is dangerous. Oh my God. Ni wewe unajijua ya kwamba umerudi nyuma. Na unajua maeneo yale umerudi nyuma. Mungu anajua bidii yako. Anajua kuvimilia kwako. Anajua your hard work. Kazi ngumu unayofanya hata leo asubuhi. Umefanya kazi ngumu. Lakini you have fallen. You are not where you are. Remember the height from which you have fallen from and repent. Let this be a day of restoration. Because Mungu atatuinua. Mungu ataleta revival. Lakini kuna kitu moja anataka. Rudi mahali ulikuwa. Mahali alikuwa amekusaidia akakufikisha, rudi pale. Ukirudi pale tutatoboa. Lakini sio kumsema revival, Mungu anatafanya mambo makubwa, lakini hata mahali tulikuwa tumerudi nyuma. Rudi mahali ulikuwa. Unajijua vyema. Hata mimi najijua vyema. Na kila moja wetu akirudi, kanisa litapona na kutakuwa na kuinuliwa. Kama kuna mambo umeyarudia, kuna mambo ulitapika na umeyarudia, kuna vitu haungeweka kwa runinga yako utazame, na siku ya leo comfortably unatazama mambo yale ulitapika umeyarudia. Kuna maneno haungeongea leo unaongea. Jina Bwana ipesi. Remember the height from which you have fallen from.